Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu Kidunda. Katika bwawa letu la Kidunda, maelezo marefu tuliyatoa ile ulipotembelea tarehe 29 kule Ruvu Chini. Kwa hapa umefika kujionea hali halisi kama ambavyo tulivyoeleza. Kama inavyoonekana kwenye picha yetu, hiyo ni picha halisi ya mto Ruvu tunaozungumza. Mto Ruvu ni mkusanyiko muunganiko wa mito mikubwa mitatu. Kama tulivyoeleza hapo unavyoonyesha, tuna hapo chini tuna eneo la mto Mgeta ambao nao unaleta kwenye mto Ruvu, lakini tuna pale mto Mvua, lakini kwa juu pale tuna mto Ruvu wenyewe. Yote hii mito mitatu ambayo inaanzia kule kwenye milima ya Uluguru kule Morogoro inakuja inaunganika katika ile eneo la bwawa la Kidunda. Na hapa tulipo unaona kwamba tunakuwa tumesha kusanyika kwenye mito hii yote mitatu na kuungana, ndio hapo tulipojenga hilo bwawa la Kidunda. Hapo tulipo, baada ya hii sehemu yenye maji hapo kwenye doti ile pale, ndio sehemu ambapo tunajenga bwawa letu, na baadaye haya maji yanaunganyika yote kwenye mto Ruvu na kuelekea kwenye mitambo yetu ya kuzalisha maji, yanaanzia Ruvu juu pamoja na kwenda kule Ruvu Chini tulipokuwa siku ile. Ni takriban kilomita 135 kutoka hapa tulipo kufika kule Ruvu Chini. Kwa hiyo kimfupi, hiyo ndio hali halisi ya mto Ruvu tunaozungumza. Sasa katika mradi huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tulivyoeleza, mradi huu unakusudia kutunza maji hapa lita bilioni 190 ambazo ndio tunaweza kuwa tunazitoa hapa ili kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa maji, hususan wakati wa ukame katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na sehemu za mkoa wa Morogoro. Tukiangalia pale kwenye ubao wetu pale kulia, tumetoa pale maelezo yanavyojionyesha pale, inaonyesha kazi kubwa za mradi huu ambao tunao utekeleza. Kwanza, tuta letu litakuwa na urefu wa mita 870, lakini kina cha bwawa letu ni mita 24 zinavyojionyesha hapo. Lakini uwezo wa bwawa ambao tunaweza tukahifadhi ni 218, lakini tunayoweza kutoa ndio zile lita 190 bilioni kwa ajili ya kuweza kukabiliana na kipindi cha kiangazi. Na kama tulivyoeleza siku ile kwamba katika muda huu wa kiangazi ambacho tumeona kwa jiji la Dar es Salaam, mara nyingi kiangazi huwa kinaathiri ni katika kipindi cha siku 30 hadi siku 50. Kwa hiyo bwawa letu hili tulivyolisanifu ni kwamba tutakuwa na interval muda wote wa kiangazi kuanzia miezi mitatu hadi kwenda miezi 6, hata wakati wa kiangazi ambako maji yataweza kuwa yanatiririka. Na hapa inaweza ikatiririsha zile mita za ujazo 24 kwa sekunde, ambao sisi kwenye mitambo yetu tunahitaji karibu mita za ujazo 8 kati ya 24 zitakazokuwa zinatiririshwa. Zingine zitabaki kwa ajili ya mto wenyewe na shughuli zingine za kijamii zitakazokuwa zinafanyika, na kule chini tuna bonde la Mklazi ambalo nalo litakuwa nako linatumia sehemu ya maji kutoka hapa. Pamoja na uhifadhi wa maji hayo tunayozungumza kwa ajili ya kukabiliana na ukame katika maeneo niliyozungumza, bwawa hili nalo litakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme ambazo ni megawati 20 katika kituo hiki hapa ambacho tulichonacho, na ambapo katika ujenzi huu nalo limezingatia. Na kiangalia katika huu tutakuwa na zile generator turbine kubwa mbili, moja inaweza kuzalisha hizo megawati 10.4, kwa ujumla tunazungumza kama ni 20 kimsingi. Tutakuwa na mageti ya kuruhusu maji ambayo yatafungwa pale 4. Ingine tunapokuwa tumefunga, basi ina maana yale maji yatatumia njia ya kawaida kuweza kutiririka kwenda kule chini. Maana mageti haya ni kwamba yanatusaidia wakati tutakapokuwa tunahitaji, kama kuna shughuli yote tunahitaji kufungua maji mengi zaidi, tunatumia haya mageti. Lakini tutakuwa na mabomba makubwa mawili, moja la mita 1.5 na lingine la mita 1.5, ambayo nayo yatakuwa yanatumika kuweza kupeleka kule maji. Kwenye mradi huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na shughuli za uhifadhi wa maji na kuzalisha umeme, lakini kuna ujenzi wa barabara kilomita 75 ambazo zimejengwa kwa kiwango cha changarawe kutoka pale SGR pale kuja hadi huku. Zaidi ya vijiji 7 vinanufaika na barabara hii ambayo kwa kweli inakuja, ilikuwa ipitiki kabisa hata kuweza kufika hapa site. Lakini pamoja na umeme huo hautaishia tu hapa. Vile vile katika mradi huu umehusisha na ujenzi na wa kutengeneza ile msongo mkubwa wa umeme kuunganisha kwenye grid pale Chalinze karibu kilomita 80 kutoka hapa. Kwa hiyo nayo ni sehemu ya mradi huu ambao itakao kuwa inahusika na mradi wetu huu. Kama hatujaenda kwamba tukisha tekeleza hayo, bwawa letu kama litakavyokuwa linaonekana hapa kwenye picha hii litakapokuwa limekamilika,
Kwa hiyo hapa ni picha hii inaonyesha jinsi bwawa letu litakavyokuwa limekamilika. Pamoja na hayo manufaa mengine, kimsingi pamoja kuna shughuli za uvuvi ambazo nazo samaki hapa wataweza kutunani, hapa kutakuwa na sehemu shughuli ndogo ndogo za uvuvi, hata shughuli za utalii zinaweza zikafanyika hapa. Kwa hiyo kwa ufupi, hii ndio picha halisi ya bwawa letu. Kwa hiyo kwa ridhaa yako tulikuwa tunaomba kuna documentary kama ya dakika 2 tu kuonyesha baadhi ya shughuli zilizokuwa zinafanyika wakati wa ujenzi, alafu baadaye tutaenda kuangalia shughuli za ujenzi zinavyoendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana kwa ajili ya kuangalia documentary fupi ya shughuli mbalimbali zilizokuwa zinafanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivyo ndivyo safari ilivyoanza. Kulikuwa kuna milipuko ya aina yake kuhakikisha kwamba tunatengeneza na kuandaa eneo la site. Ilikuwa ni kama uwakanda wa vita, lakini tumefanikiwa. Na hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi zimeanza usiku na mchana, na nimuombe sasa Mhandisi Bwira aendelee kusimulia kitaalamu. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo tulieleza siku ile kwamba bwawa hili linatekelezwa kwa fedha za ndani, na tunashukuru sana. Zamani ulikuwa ukisikia miradi ya mabilioni kama hivyo, tulikuwa tunategemea uwepo wa wafadhili, lakini hizi zinatekelezwa kwa fedha za ndani. Na hapo hiyo ni barabara ambayo imeendelea kutekelezwa. Hapa ni sehemu ambapo wanachukua material kwa ajili ya kuweza kuangalia, lakini hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, yale mageti yameshatengenezwa, lakini hapa ndio sehemu tutakapokuwa tunaweka yale mageti, zile spillway kwa ajili ya kuzuia maji kwenda kule chini. Hapa ni sehemu ya power kwa ajili ya kuzalisha umeme, ambapo tunaendelea na ujenzi kwa sasa, ambapo zitafungwa zile turbine kwa ajili ya kuruhusu pamoja na mageti yake kwa chini. Na hapa ni kama inavyoonekana kwa chini ujenzi ulivyokuwa ukiendelea kwenye hatua mbalimbali, ambavyo kama inaonyesha kwenye hizo spillway ambazo zitafungwa, lakini kwa hapo ni kwa sehemu ya chini ambapo tutafunga mageti yetu. Huo ni ujenzi ambao unaendelea katika sehemu hapa. Ilikuwa ni sehemu tu ya kutoa michango kwenye jamii katika maeneo mbalimbali, lakini tuseme vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu vile vile umezingatia masuala ya mazingira, ambapo nako baadhi ya fidia ziliweza kufanywa kwa watu ambao walikuwa katika maeneo kama haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo ilikuwa ni kwa ufupi. Basi baada ya maelezo haya, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, tutaomba sasa kwa ridhaa yako tupite kuweza kuangalia shughuli mbalimbali za ujenzi zinazoendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu uweze kutazama shughuli mbalimbali, na hapo kwa mbali utaona. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa ndio mto wetu, mto Ruvu wenyewe huu. Kwa hapa tuliuchepusha kusudi kuruhusu, ulikuwa unapita kuja hapa. Kwa hiyo pale tumeupa